Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara, Simba Sports Club wanajiandaa kuachana rasmi na mshambuliaji raia wa Kongo na mchezaji wa TP Mazembe aliyekuwa katika klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi kwa mkopo, Deogratias Kanda, baada ya kushindwa kufikia makubaliano na vigogo hao wa soka la Kongo, TP Mazembe. TP Mazembe walitaka kiasi cha dola 50,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 113 za Kitanzania ili waweze kumwachia Deokanda, ambapo Simba walipanga kumpa mkataba wa miaka miwili. Simba sasa wapo katika harakati za kumalizana na mshambuliaji mwenye njia sana ya magoli raia wa Kongo kutokea Lusaka Dynamos ya Zambia, Chris Mugalu, ili kuziba pengo la Deokanda na kutimiza ile idadi ya wachezaji 10 wa kigeni. Simba inaarifiwa kuwapa mkono wa kwaheri beki raia wa Brazil Tyrone Santos na kiungo wa Sudan Sharaf Shibobu Eldin, pia wakiwa tayari wameshaziba mapengo yao kwa kuwasajili beki kisiki Joshua Onyango kutoka Kenya na kiungo mshambuliaji Larry Bwaria kutoka Zambia. Chris Mugaru mwenye umri wa miaka 30 ambaye anatarajiwa kutambulishwa rasmi Msimbazi amewahi kucheza na Larry Bwaria pamoja na Kratos Choto Chama. Msimu 2017-2018 Mugalu aliibuka mfungaji bora wa ligi ya Zambia akiwa amefunga magoli 21. Msimu 2018-2019 aliweka kimiani magoli 14 akiwa ni mfungaji wa 4 katika msimamo wa ligi kuu ya Zambia. Msimu 2019-2020 haukuwa mzuri sana kwake baada kupata majeraha ambayo yalimweka nje ya dimba kwa miezi mitatu kutoka mwezi Oktoba 2019 hadi mwezi Februari mwaka huu wa 2020. Goli lake la mwisho kabla ya kuumia alifunga Oktoba 6 dhidi ya Mfulila Wanderers. Chris Mugalu bado anatajwa kuwa forward hatari zaidi nchini Zambia. Mugalu wataungana na washambuliaji wengine wakubwa ndani ya Simba Sports Club ambao ni Medika Gere pamoja na nahodha John Raphael Boko. Hata hivyo, baada ya Simba Sports Club hapo jana tarehe 15 mwezi wa 8/2020 kumtambulisha Bwaria, walisema leo lilikuwa bomu, kesho ni tetemeko, kama sio mwana Simba usifurahi sana, maana kuna huzuni kubwa inakuja. Kwa wana Simba tuendelee kufurahia kama Bwaria. Na leo Jumapili tarehe 16 mwezi wa 8/2020 wanatarajia kutambulisha wachezaji wawili, ambapo walisema wana Simba kwa sasa ni vicheko tu, saa 8 kamili mchana na saa 11 jioni tuna jambo letu, weka bando usipitwe na matetemeko. Hata hivyo, tetesi zinasema kuwa miongoni mwa matetemeko hayo makubwa ni haditia makamba kutua kunako mitaa ya Msimbazi. Basi kwa habari za michezo na tetesi mbalimbali za usajili, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.